unajeru pia wao kwa kufanya damu na kutokea hivyo. Sasa wewe ndio wetu sasa. Hapa ni Kenya wewe ndio wetu sasa. Yule hapo anaona na drip kazi yake. Na designer anaambia tu. Na hapa ndo mpaka shingo imechafua. Imechafua mbaya sana. Lazima tunajua. Jail boy. Wewe unasema jina ni nani sasa? Wewe ni jail boy kwa. Jail boy kwa. Ya jina yako sasa rasmi. Jina langu naitwa George. Lakini hiyo George huwezi mpata. Hiyo huwezi mpata. Ma George ni wewe. George mengi. Lakini jail boy ni ule ule. Jail boy ni ule ule. Jail boy. Fashion umepiga sana. Sindio? Umeweza baba. Nashukuru. Umevalisha kina nani baba? Haruboy. Umevalisha Haruboy. Ya. Umevalisha utu. Tile Brown na Tile Breeze, ya? Madman. Vishi hivu. Hei, da. Mbalisha msani fulani na Kongo. Ya. Rafiki yangu sana. Ya. Msani mkali sana. Kingia pia mwazaka na mwazaka. Ya. Uwezo wa yana kufika usiambani. Ya. Smart Java. Smart Java. Smart Java. Smart Java, ya. Smart Java mtumba. Ehe. Mbalisha msani wengi ukienda mapasa mbalisha Chikuze. Chikuze. Mbalisha Dazla. Ehe. Jamani baba mkubwa sana. Jamani anzia West walianza Western. Mkonga Western. Ehe. Wana show yake kubwa Western. Baba hapa town wako na show kubwa sana. Yeah. Kiona jamani anaisha wasanii na maanisha ana uwezo. Yeah. Mali wanaleta. Na tunaleta. Eh. Mali mbaya mbaya. Aha. Lazima watu wangara. Lazima watu wangara. Hata yeye mwenyewe anawakilisha. Yaani hili ndio anakaa. Ndio vile anatafanya yeye. Okay, sindo zaidi ya hivi. Zaidi ya hivi. Maana yake jamani na Bless Hotel bro, Tile Brown mtu anafikisha ngoma 10 million views. Yeye ana kazi ya Jelbo. Sindo. Okay. Jelbo. Sasa watu wataka kupata hizi madrip zako hizi. Unapata wapi baba? Niko zangu. Naweza pata kwa show. Kwa show iko pale Buruburu. Na pia kwa mitandao tunafanya pia delivery. Cheki ama ukicheki cha tukali, shati kali, mateli. Una ni bibu tu unafanya bibu. Juzi nimeona picha yako na Vera Sidika baba. Ni kiki ama ni mtu wako ama ni nini baba? Ni mambo ya fashion watuelewe. Vera ni tume ana support sana vijana. Ana support sana sana vijana. Lakini sasa hivi kwa sasa hapo na shughuli na wewe ambao ni brand wangu. Niko nafikiri nataka kumpasua brand mambo sana. Kuna mambo mshaji wangu sana. Uwezi fanyia hivyo, kuna disk hapa. Kuna jana disk. Kave rangi kwa kuna mtu fulani hivi yangu anampigisha baadhi. Anakupenda sana, anafurahia sana. Na sana. Kwa hivyo unaweza piga DP ya wanadada bado upige DP ya wote wote. Wote sio. Najua wazee wote wote. Kuna piga wote wote. Hadia sanjua kitaka na mpiga. Asanjo wote. Unasikia? Coast asanjo. Huko wote wasija bado. Jelboy. Yeah, sisi kama Big Fan tunakuletea wasanii, tunakuletea fashion designer mkubwa wa zamani mkubwa. Angalia Instagram yake safi tena sana. Followers ako nao, ongeza followers hapo, si ndio? Yeah, kama Facebook ni Jelboy. Jelboy uko na Facebook. Jelboy pata Facebook huko. Nikasema Jelboy. Yeah. Nikasema Jelboy, nisa kuja. Sema yeah. Muda sina muda lakini nitajaribu. Nimeona amefika leo. Jelboy. Ambia watu kitu. Yomi, mimi nitaka kuambia watu ya kwamba zidi kusupportiana. Unajua pia sasa hivi kwa Tanzania wameshinda sana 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 sana. Usikubali hiyo. Hata unaangalia ukiangalia ngoma zao, zao kabisa ina wao kwa juu. Kwa pia si mzidi kujisupport. Yaani msanii asikuwe kitu nje. Ya kwamba eti eti mtu wa Kenya fulani nikapendeza hapana, nikapendeza zaidi kwa sababu mimi so na maana tafuta Jelboy pendeze zaidi, supportiane wenyewe kwa wenyewe. Okay, big up yourself, thank you so much for watching Jelboy here. Okay, je wasi go fresh fresh ya Jelboy ndo najua peke yake. Jelboy ni mgani? Jelboy ni yo ndo manager. Stop. Nataka kazi hii kwa China ama Tanzania. Ndio anaona. Yaani ndio hapo kwa game sana. Yenda hapo kwa game sana.
Jailboy, jina yako haswa ni nani? Jailboy ni wasanii, si ndio? Jailboy ni wasanii. Eh. Jina langu haswa ni George Kazola. George Kazola. Manager vipi? Kwa serious sana baba. Wewe ndio mwenye mzigo. Wewe ndio mwenye mzigo. Aha. So mnawaka aje? Wewe Jailboy manager hivi mnawaka aje? Hamchezi na luku, si ndio? Eh, sasa wasanii, sasa wasanii ndo wanaajia ama nyinyi mnaendea wasanii? Na depend, unajua kuna wale sikizi mambo yamekuwa rahisi, kuna mambo ya mtandao, mtandao. Kuna ile ya Facebook na TV, kuna kama Facebook kwa Big Father, kuna ile Instagram post mali hapo pale na nini wasio waone. Sasa unapata kunule wana kwa approach na kunule manager ana mambo mengi mko fresh si ndio? Sasa hustle ya kila siku ni fashion ama vipi? Hustle sana ni fashion tu. Fashion tu. Fashion tu, eh? Simu napigiwa unapeleka delivery. Yaani sema tunaka mkate. Mkate wa kila siku ni fashion. Yeah. Fresh tena sana, eh? Yeah. Napenda sana vile unajibu hayo maswali Jailboy. Manager. Vipi? Sasa we tueleze sasa hao watu nyinyi watakuwa naona wanapata vipi? Sasa naweza kupata Instagram ama Facebook ama naweza wapatia ni contact. Rusha contact. Sasa naweza wapatia nini? Kupata Jailboy. Yaani unaweza kupata through me ni hiyo mzigo unapewa na wapo hadi kumara town Nairobi yote naweza nipata mimi naweza kuchukisha hata pia tuko na ma kicks tuko na ma drip zimeweza town nata zile nini akona kuna watu wake kwa street mawaka nini yeah anarusha ukiingia baba town Nini ulianza vipi ama nini ilifanya ukataka? Mimi kwa hiyo ndio fashion. Kuna ile ya watu. Unajua kila mara unapata anga mkigrow kwenye ile game ya watu. Ana wapi ile event warming ya section gani? Kuna mtu anapata ile ya section. Kwa hiyo
Mbona hii mimi nisitumie kwa kidogo kama maybe ndani kushaka mtaani ndani washakutambua look sababu na nisitumie hiyo look na wasee kuna wasee wao kuna mtaani kuna mtaani wa kupiga look but ajui lakini unapata kwa kodi ya kupiga look na kuendelea lakini ajui kupanga sababu na mimi nisitumie na hiyo kumjia bado na naendelea kuomba kani wanaacha nichukulie serious Manager, passion yako ilifikaje hivi baba? Umeleta mzigo kutoka China, umeleta zingine zio kutoka Singapore, umeleta mzigo mingi sana baba. Nilianza tu chini chini. Yeah. Sasa hiyo unauza bell. Juzi hata nimeona umeshukisha lori baba. Mengi zinakaa. Watu wanakoreni, watu wanataka kule, watu wanataka fresh. Sasa malikali. Hakuna malikali sana huyu jamani. Cloth line yake iko. Tafute mash, si ndio? Mash underscore. Okay, sawa. Mimi sawa. Poa.